ah mwanangu flavor amelost ile mbaya mwanangu ah. Yaani ukiingia WhatsApp umuone, ukiingia kwa Bluetooth umuone mwanangu, hata kwa flashia yuko mwanangu. Ah, unasikia safari mwanangu? Asafiri? Hajasafiri bro. Safari mwanangu. Angesafiri angeniambia yule ni mwanangu. Huyu hapa ni mwanangu. Nini hata kama hamuna mahali pa kulala ama mahali pa kukaa bana, hata msikitini pia ingieni jamaa. Mtasema hamuna manyumba jamaa. Kila siku. Karibu karibu bro. Maskani gani jamaa, kila siku mko hapa. Hapo tutatuliza tupika. Si hivyo bana, lakini wajamu nyinyi mwanishangaza jamaa. Yaani kila masaa mko hapa, kwani nyinyi hamuna manyumba jamaa? Si hivyo bro. Wajua mimi nimetoka deti sasa hii, nimetoka kuonana na mtoto wangu mwanangu. Yaani mtoto mwanangu kwa Instagram. Si mtoto mdogo yani, mtoto demo. Sawa, lakini kama mpata mtoto, si mtafutie mwenzako hata kuku yenye ana huyu. Si madharau, mimi nafanya ile nawarevusha nyinyi kama mandugu zangu. Nimletea mzungu kutoka huko. Mimi mwanangu, acha na mzungu mwanangu, mimi niko na mtoto hata kabila yake yenyewe ijulikane mwanangu. Mimi nakwambia wife wangu mwanangu. Kweli mwanangu. Kupika yajua kila kitu mwanangu. Mboso yenyewe, mboso alikuja nyumbani kwangu siku moja lunch. Aliona vile mwanangu mke wangu anavunilisha na ulimi, alishangaa ndo akaenda katunga. Sema walai bro. Mimi nakwambia mwanangu. No, yako mwanangu, kama kubarikiwa, mimi ndo nimebarikiwa nakwambia. Mwanangu, alafu hiyo perfume bro nakubali sana bro. Mimi nakwambia paka wasanii yenyewe aje kunomba perfume kitakupiga show. No, yako ni noma mwanangu. Si wajua tena mwanangu, dua hizi dua za mama. Na kwa dua mwanangu, mimi na watoto wa saba, lakini mimi na watoto wa saba, lakini ukienda nyumbani kwangu safi, yani mke wangu asafisha kila kitu. Oh, yani wewe mwenyewe utashangaa mwanangu. Alafu paka sasa kabila yake mimi mwenyewe sijui. Paka sasa hii. Sijui kabila yake. Si Mwarabu, si Msomali. Sasa ndio nakwambia sijui. Sijui ndugu yangu Saido. Wewe una wife mzuri bro. Mungu anambariki. Ngoja. Nani huyo? Diamond ni. Diamond. Bosi ataka kutunga nyimbo nini aje kwako? Wife wangu anipiga wife wangu. Diamond apiga wapi? Ana hawezi pata namba yangu. Superstar kweli jamaa. Paka Monde hawezi pata namba yake. Hello babe. Sasa hivi nafika. Nafika sasa hivi. Au mwanangu. Oh, unaona sasa hivi? Nimeambiwa ni nimepikiwa chicken. Yaani chicken, yani ushaona ile chicken ya yani usi chicken, yani chicken, kuna chicken moja kama size ya huyu. Nimepikiwa sasa hivi. Naenda kuila. Yaani kilo 100. Kama ya huyu size ya huyu. Bana poeni jamaa, poeni. Bro. Sasa kamtaja. Kufuate na mimi. Wapi bana ndugu yangu? Nashikwa na njaa bro. Siku nyingine mwanangu, simaye ndio mwanangu. Superstar yana nikatalia mimi nje. Si hivyo ndugu yangu, mimi naonea huruma nyinyi mko mtani, lakini inshallah. Bro, anatutajia mambo mazuri kama hayo alafu shakatani. Si hivyo bana jamaa. Yaani sisi wanako hapa pia wezi kukaribisha kwako bro. Mwache aende bana, mwamchelewesha huyo. Sikizeni jamaa, sikizeni. Mimi mwenyewe binafsi naonea huruma nikiwaona nyinyi, hata msikiti yenyewe hamuna mahali pa kwenda kwa sababu msikiti zifungwa. Lakini msijali jamaa. Nenda bana. Jamaa Flavor si mwenzetu jamaa. Yeye ndo zake kula makuku, yule ameoa na mke jamaa yule. Si tutakaa maskani paka hiyo ni dua bro. Wajua wengi wetu hapa tunkaa, wengine hata wana dua bro. Kweli? Sasa fomu ni gani jamaa? Twende tukale donzi donzi, kila mtu tukale. Hata kama ni 10-10 pesa. 10-10 ya nini jamaa? Flavor baba rafiki yetu, tunatoka blood yule wa Udogoni mwanangu. Sasa hicho vipi kwa Flavor bana, hatujaalikwa jamaa. Kualikwa nini na Flavor ndo kusema bro. Twendeni zetu ama mtaki kula lunch? Sawa, twendeni. Hai. Hai. Mainti kimesha le fidini. Kalni wahmi unti mi biji fitin mia. Hai urauni kif Mr. Flavor. Mr. Flavor bro, uko nyuma Mr. Flavor wa kursa di. Wa kursa? In dole le tay bro nag marcos into mombasa morocco sobihi nag bro francisa gursanani fadno mi allodini soba ma khadiyat al bro ma khadina allah ma lahum unbe lamal lamal soba fleva nag fi'ana khawa bro walay khalo fi'an fleva mukassas al soba al soba tay may ba ah bisha may khasara la gilini fleva asya kan fukusa nyumba tu asya kan toa tu. Mpaka sasa sijamaliza. Na mtoto anataka kuvalishwa Pampers. Wewe! Mpaka sasa sijamaliza kuosha nguo hata hujaanika. Ndio namalizia sasa nitaweka sasa hivi. Hipa hujachukua osha haraka. Pole. Piga. Nasahau. Mtoto pale atakuvalishwa Pampers. Nasahau pole. Kiza bro. Wewe mimi nitakupiga sasa hivi. Vyombo hujaosha, nyumba hujaosha. Nani atapika lunch? Sasa hivi nitakumalizia. Usinichekee, umesikia? Haraka. Pasta. You
kwa dakika mbili hii kamba ijae, usikie. Sawa sawa. Osho vizuri. Itajamba itajaa paka kama majirani pia. Bwana umeyupi huyu? Kakaso sevi kichwa rafa. Harakisha. سيد سيد Wewe mwenyapo uwezi fanya kazi, utazaja waita hawa bana. Wallahi ya. Mimi nakuita. Mbona utajelisha? Ani kuku ikiki mirmi kuda. Laba saa dhaxay soo socday. Biris hiliba lagu soo wadalay. Ma haysin haa ma bro, waxa ay sheegaysay. Bro, aad isku dhigay ma kuna eeyeen si ma. Bro, nin dabad mar ku wato oo dhardhaqay ii keenaysan leed biris in soo ray. Waxa aqli ma hanayo. Skiza, acheni story anza kwa shanguo. Ukuna tuto pale ubishe pampas upike lime. Haraka. Ndiyo pia ujaosha haraka. Hakuna kuaibisha, wewe ndio umewaleta. Wewe ndio umewaleta. Sikiza. Ngoja, ameenda kumsifu kuna nini hapa? Maana sielewi. Wajisifu kumbe. Mwanaume suruali huyu bana. Jamaa mbona mwanaibisha ibisha jamaa? Mimi mwenyewe nashikiliwa shikiliwa na dada yenu hapa jamaa, nataka mnifukuzwe nyuma. Kumbe mwanaume mwenyewe umeolewa ndugu yangu, mtualika kuku sijui paja kama size ya Saido ndugu Flavor ndugu wetu. Flavor nilikuona mwanaume wa maana Flavor ndugu yangu, ulivyonialikia ngale Flavor. Nilikusifu mbele za marafiki zangu, Flavor ameoa, Flavor hivi, Flavor kumbe wale. Walelewa Flavor. Twende zetuni jamaa. Wenda huko. No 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 no.